Party time, blacks, so put your bats away. No need for that, I got your back with funky tracks to make you dance all day and all night. Plus everything is everything, the mood is right. No need to fight, we got to keep. Kiswahili ndiyo lugha yetu ya Afrika. Upende usipende utapenda kwa hakika. Michael Jackson kaimba Kiswahili. Lionel Richie kamfuata ni wa pili. Mukae hivyo hivyo siku zote kwa amani. Maisha Afrika yatakuwa na thamani. Tuimbe, tucheze, tuseme Kiswahili. Supu ya uyoga ni tamu kweli kweli. Hakuna matata.
to jest kobieta, Jeżowiec. Aupi, welcome to Afrika Dzika. Tefra odkryte taką jeszcze. Aupi, welcome to Kenya, welcome to Kenya. Kenya, welcome to Afrika Dzika. Tefra odkryte jumbo. Jumbo, semi, moment. Jakie muszka? A foto, fryzur, 150. And another song is called it Kilimanjaro. Kilimanjaro. Mlimambrefusa. Kilimanjaro. Mlimambrefusa. Masai village, and I say welcome. Oh, Raval. Okay, my friend. Masai Papa. Not Masai Polish. Masai Polish. Masai Papa. Yeah.